Wakati msanii Harmonize akiwa amemvisha pete bibi mama wake Kajala Frida Masanja, kumekuwa na taharuki kubwa ambayo imeweza kusambaa katika mitandao ya kijamii. Wakati bwana wakijiandaa Harmonize na Kajala pamoja na meneja wake Mjerumani kwenda kule nchini USA kwenda kula bata, yani mapumziko mafupi baada ya kuweza kuvishana pete. Sasa bwana, taarifa hizi hapo ni kwamba mtoto wa Kajala Frida Masanja, anazungumzia Paula Kajala Masanja, ameweza kusema kwamba asitegemee Harmonize kwamba siku moja Kajala asitegemee kwamba siku moja Harmonize Paula ataweza kumuita baba. Yani hiyo asitegemee na siweze kuwaza katika akili zake. Tunafahamu kwamba Paula Kajala Masanja ni mtoto wa P Funk Majani, aka meneja wa record label ya Bongo Record, akiwa yupo chini ya saini, akiwa ameweka saini msanii tunamjua kama Lapcha. Sasa tunafahamu kabisa huyo ndo babake P Funk Majani. Sasa baada ya kuweza kusameana Kajala pamoja na Harmonize, lakini inaonekana kwamba kuna misunderstanding kati ya Harmonize pamoja na Paula Kajala Masanja, ambapo bwana ameweza kusema hivyo kwamba Harmonize asiweze kutegemea wala kuwaza siku moja ataitwa baba na Paula. Sasa hii imekuwa ni taarifa ya kushtukiza kutokana basi na habari fupi ambayo tunaweza kuipata muda mrefu kwamba Harmonize na Kajala na Mjerumani wataenda kule nchini USA kwenda kula bata katika mapumziko mafupi baada ya kuweza kuvishana pete na akiwa wanatarajia kufunga ndoa hivi karibuni. Sasa hizi taarifa bwana zimeweza kuwashtua watu wengi sana ambao walikuwa nadhani kwamba Paula wa Masanja Kajala ameshaweza kusameana na Harmonize, walikuwa wakijua hivyo, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. For this time bwana, mambo ndo kama hivyo. Wewe una lipi la kusema? Dondosha maoni yako, sema section, tuambie una mtazamo gani. Then subscribe kwa taarifa mpya za kila wakati.